Haya, asante sana naibu wa rais. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kwa dakika chache sana. Niseme ya kwamba na nimuhakikishie naibu wa rais kwamba sisi wa Malindi kama unavyotuona, kura ya urais tulifunga ni William Samoe Ruto. Tunasema usiku, tunasema mchana. Na kila mtu anajua hiyo, si ndio? Mimi nataka niseme naibu wa rais amezungumza maneno hapa. Na akasema hawa watu wa Kwale wanasema mwenye hana mifano chafu anacho. Si ndio? Mwenye hana mifano chafu. Sasa mimi nataka niseme hivi. Mimi Aisha Jumwa nimekuwa mbunge wa Malindi. Nimejenga shule mpya ya wasichana nikisaidiwa na William Ruto. Nimejenga mashule mengi. Tumeshirikiana na watu wa Malindi kufanya maendeleo. Nataka niwaambie wakazi wa Malindi, mimi nashindana na watu wawili. Huyu gavana wa Paa anayesema nasimama na Paa amefanya nini ndani ya Kilifi? Kwa hivyo kama hana mifano huyu gavana anayesimama na chama cha Paa, kama hana mifano chavu ana na kuanzia saa hii nataka nimwambie party leader wa Paa, usipoteze kura yako mpe mama Aisha Jumwa ili hii Kilifi isonge mbele. Tunaelewana? Na mwingine ni yule ambaye saa hii amekuwa handbag ya Joe, anazungushwa hapa, yule jamaa wa kuzimia anaitwa Gideon Mungaro. Ana mifano gani hapa? Si alisema watu wa bara waende? Watu wa bara wako ama hawako? Na mimi nitawalinda zaidi, na kila Mkilifi atapata haki yake. Naibu wa rais, utalindi kitega uchumi kikubwa. Mimi na wewe naomba tushirikiane, wale watu wa airport walipwe, airport ipanuliwe, ndege ziweze kutua moja kwa moja kutoka Rome, kutoka Italy, kutoka Europe ndani ya Malindi. Tunaelewana? Gavana ni nani? Si hata Amazon King amekubali kwamba gavana ni Aisha Jumwa. Mimi na Amazon King nataka nimshukuru sana. Tumeshikana kupiga adui mmoja. Na mimi nataka nimwambie, mimi nitaunga mkono na naunga mkono sisi wote tupigie William Samoe. Wapi kula za Ruto hapa? Asanteni sana. Aya.